Karibu sana mtazamaji wa Big Talent TZ kwenye channel yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Leo mtazamaji, nataka niwaguse wale creators wanao create videos maybe za YouTube, videos za TikTok, za Facebook pamoja na videos mbalimbali ambazo huwa unazipakia katika mitandao ya kijamii ili ikuingizie kipato. Katika videos hizo, kama unatengeneza video za fun au video za serious, lakini huwa unatumia effects, yani sound effects, na huwa katika kupata hizo effects zako basi huwa unachukua videos sehemu mbalimbali ambazo maybe zingine huwa zina copyright au zinakuwa hazina quality nzuri. Leo nataka nikuelekeze website ambayo ukiitumia utapata effect nyingi zaidi ya 100 na kuendelea ambazo zitakusaidia katika kutengeneza hizo videos zako. Effect ambayo itakosa hapa sijui itakuwa ni ipi, lakini nyingi ambazo watu wanazitumia utazipata katika hii website, ikiwemo hizi mpya za roughing pamoja na hizi za kasongo na nyingi tofauti tofauti. Ingia katika simu yako kisha nenda sehemu ya Google search. Baada ya kuingia hapo, search my instant. Utaona imekuja hapo myinstant.com. Bonyeza hapo hiyo myinstant.com. Baada hiyo site kuwa imeingia hapo, unaweza kuona hizo effects, sound effects zipo nyingi tofauti tofauti. Naweza nikatembeza hivi ili nikuonyeshe wingi wa hizi effects. Utaweza kuziona hapo, inaendelea kuload ili ilete effects zingine kama unaweza kuona zimeapia hapo. Kwa hiyo utapata nyingi tofauti tofauti, zikiwa za fun, zikiwa za serious, zikiwa za roughing, zile ambazo watu wanatumia katika TikTok, zile ambazo watu wanatumia katika videos ambazo wanazipakia sehemu mbalimbali. Ili sasa kuichukua hiyo effect, unaweza ukaziplay hapa sehemu ya button ukaona inalia kwa mtindo gani, na ukitaka kuichukua bonyeza katika maandishi ya hiyo effect. Mfano labda nataka nichukue hii hapa, hii holiday. Ukibonyeza katika hayo maandishi yake hapo au title ya hiyo effect, itakuwa imeingia ndani kama hivyo unavyoweza kuona. Utashuka kidogo hapa, utaweza kuona watu ambao wameichukua hii effect na jinsi gani wameirate. Utashuka, utakuja mpaka sehemu ya chini kidogo hapo imeandikwa download mp3. Utadownload mp3 ya hiyo effect ikiwa ina quality nzuri kabisa, tofauti na zile ambazo unachukua katika mitandao ya kijamii alafu unaziconvert ili upate hiyo audio. Sasa hii unapata audio official kabisa. Utabonyeza sehemu hapo ya download effect. Itakuja hapo sehemu ya download, kisha utaidownload. Na baada ya kuwa tayari imekuwa downloaded katika simu, basi unaweza ukaitumia katika hizo editing zako zozote zile ambazo unataka kuitumia hiyo effect. Yes, nadhani nitakuwa nimekufundisha mtazamaji jinsi gani unaweza ukatengeneza video zako kwa kutumia sound effect ambayo unaipata katika site hii. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu wetu ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi. Usiache kusubscribe ili usipitwe na kila content ambayo inatoka hapa. Tukutane tena hapo baadaye. Endelea kuenjoy.